Nai ondo ngo ya chama cha ODM ulani Raila Odinga nutambu kita wote kaunti ni ya Makueni wala wabi kiyoko manana governor itatusi ya ukambo ulani pamoja Charity Kaluke ngilo ulani we governor wa Kitii Kivutha Kibwana governor wa Makueni na Alfred Mutua governor wa Masaku. Raila nuku wa seka na thano kuhithia sakuwa towe president wa Katano nuku kuhithia chailia ukwati wanzino ya Kenya. Ina meongelea kit ambayo ni ya wazee na sisi bado tunataka ile process ambayo tunatumia kupata kama ni uwezo fund, at least ifufishwe, diyo tuwe sisi kama vijana ambayo tumeregister vikundi zetu, tupate zile funds. Kazi ipewe mwenye anaijua. Ama namna gani? Pasta kijana ameingia kanisani. Pasta akaangalia akaona kama yule kijana anaweza omba. Akampea maombi, akafanya maombi yote. Lakini kuja kumalizia akasahau na kusema maombi vile inafaa kumaliziwa. Akasema akiangai nitaboya. Lakini najua baba ukipewa hii kazi utatupeleka mbali. Kwa hivyo wewe tangaza leo tuko nyuma yako na tutaenda pamoja. 2022 tuko nyuma yako kabisa.